Joyeux anniversaire. Hein aussi, joyeux anniversaire, zéro anarchie. Voici maintenant 5 sur 5. Hein, joyeux anniversaire, zéro anarchie. C'est tout à la bonne idée. 5 sur 5. Oui, anarchie, non, joyeux, c'est si vous voulez savoir.
nana mahaba abuza ile kazi ya kukora he hamtipe wewe mabdasha hiyo huko shiroke ni bara France ya mbili nyamzo mahaba ununu barano hoso ni mwako wa uzaya abuza ile kazi ya kukora he mabdasha na kiko huko shiroke ni bara France ya mbili nyamzo nana mahaba ununu inji kuombelewa haulenga ile kazi ya kukora he Fatima Ibu Rahmani madam Fadha Ugushiro hili baraka hafi ya umbimbe nyamzo nana mahaba ununu inji nana mparano oso ni mwako wa uzaya. Amekuwa daumule kati ya tati wahe mama Halida mada malichida wanula ugushiria ya mjuwa hawa mahadana lumwiti mahmini doma jana maini. Ye mka mwana ya dokinata mama ni masama shaa ya alege mlo de ya mdwa mwana. Nawe na wanyu na mbeye mdate mwana katima mchina bamba shasi pabela kukuliza mila adisha pabela makati pado masabi kumbi. Hedi bara kando wambili wa wako mwana talibu. Oma uje uli faida sinu wanyu ba ujo kajamnazi rile duwae. Mgarenda unabuka lejumika ulele na utawala kwa wati mwana DJ M wafraisha mwana wei. Mahajana nukwasi mahmini nukwa jana maili. Iye mkamana iya jolikinazi. Tu vois, Marina, par le bouche, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de tem
Ma
Thank you.
5 sur 5 de la vie de Zimbabwe, le Congo, il faut la guerre ou la crise. Yeah.
Thank you.
mwana nyanzo na mparano na mwishijano nirongele yao mbaba ni mzaza ake mwana ununu iti bari mwishiri yao bahati njema doni mwembele yao na misomo mbemari ino urifari yao wana zwa na hatu amwendo na utusa ino ne kart kwa wende uwe mwana talu mwende na wananya wa mwembele ya eza heri eza shari zene mwende nae amwendo na ureka ye kart ya amina alimusara juu ula ya faratani Mayati alimusa ushindwe hili baraka anfi ya umbimle nyanzo koso ni kwa ema na nyawa wana talibu ya sinsai. Hautusa yule kati ya Dr. Jamil alimusa ushindwe hili baraka anfi ya umbimle nyanzo na namparati. Aurele wajau mwana rija la hasano hili baraka anfi ya umbimle na wakushiri ya o nyanzo na namahaba mwana klema wajau wakushiri ya o unulu nji. Mwenyeshi harumaraha mtiparo na mahoza ya dogiti ya mnodwara. Hautuza yule kartu ya Ibrahimu, njuwa hamuko nila ushiri ya imwananya, heri baraka hamfi ya umbimle, nyanzo na namparano ya enshi harumaraha ya tiparo na mahoza mwana Ibrahimu nafio, nane mwana nyamalatalimu wa enshi harumaraha wa tiparo na mahoza ya dogiti ya mnodwara. Aurelio watangu na minaye kartu ya yase ya saini umushiriwe libaraka hafi ya umbimle koso ni matoliko umushiriwe nyanzo mahaba mbarano koso ni mambata hali nana mdatare waenshi harumaraha watibaro na mahoza ya nungwati ya mambara watangu kwa mwini naureka ye kartu ya tonto nafi umbole na umushiriwe libaraka hafi ya umbimle nyanzo na mahaba umbimle bahati njema misomu mema ito urifai Mfaume, kuna na kushiria hili baraka hafi ya umbimle, oso ni mkoko hawa, manapache na mshinda, kuna na kumbelia kuma na mruka liwaza ea mwana nae. Bianza mruku mwana, dianza mshida juga, iraha ilija, iyo kena mzale nae. Okuna sotiru kaendo, kuna maliriki na waranza uweko kwa wakuzali mshida kukushirio kena mnae. Nyanzo na na mahata, bahati njema, unu inji, leo kushiria o, iye mkamana, iya jolikinaza. Wacha kukwa hao hadijani basi kukushiri heli baraka anfi ya umbimle. Nyanzo na mahabali ya kukushiri yao kwa mtuwa hae ya nchi ya umaraha. Utiparo na mahoza ya doguti ya mnodwara. Wacha unga mwenu na ulenda ya kati ya kukwa hae kati malibasi. Maria malibasi kena mnaimu. Nyanzo na mahasa ya nchi ya umaraha utiparo na mahoza ya doguti ya mnodwara. Awaja unga mende na weka ye kartu ya kukwa hae mruko kwa sani kukushirio heri baraka hafi ya umbimle mahajara lukonti mahamidi ilu majara maili mkujo kamwana uje ulifahida sinu mwenu. Haudusa ilu le kartu ya kukwa hae kagweje mwana talibu wei kukwa hae metresa santi madama majaisa tanzi ulafakantani kukushirio heri baraka hafi ya umbimle mahajara lukonti mahamidi ilu majara maili. Haurele wajao ye kati ya koko hae halimawuri mama ya ya kukushiru heri baraka anfi ya umbimle nyanzo na namahaba. Haurele yule kati ya koko hae zetu ni ahmada kukushiru heri baraka anfi ya umbimle maajara lomoti mahamili na maajara maili. Haurele ye kati ya koko hae fatuisa mada mamerdini kukushiru nyanzo na namahaba umrenule emka mwana ya dorikinaza mama limasaha. Namena wanimu na mwali mwita, uzizima na mbuka mjaloa, utumbuka jimuwe ya uweju, wangu njawambi ye majeta, ya hele jimalaniho, wangu njawambi ye uwahanoa uwenye mwako. Mwojo kamana wa usifulo hauka darajaku izo za hako. Mwojo katawa hibeshele ya, yule afarantani, haini utojua utojofu wa njema, uhandahe, robina na mbina. Umbrimule, nyanto na mahaka, misomeba, ito urifai, Mwahandake edo jana. Kahiru uje urifaida sinu wa njibago kwa jaminazi rile nguwahe. Na mbuki na jimwe kaulete na utarishiwa ni mwana nyasi jide emwika ujumdo halumai mitamu ya teknik. Haufurahisha ya mwana hoi na mwabika wakati kwa mga unga uhangayo zedak na majiza. Sawa kwa sanu kwa sanu hauka nyamto na mahaba nilua kushiri yao bahati njema nilua mbili yao. Umana wani makufe hau wakati wa munga wenye mbama maji ya tanu kwa tanu. Harele ya ribo shea mungu ya ribo me Hali wakamu ni mbama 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 ni
Yusuf Isasa,
Thank you.
Thank you.
tu es le meilleur des meilleurs. Mix, mix. Mix, mix.
Thank you.
de la vie de la Comore, il faut agir au Wakans. Alors, qui est quand même la vie de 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 la Le dollars are contour, Wabushi, Yaoga, the Jema, on a moving jeep, now the Nana Mahaba, Nano coming if way and your Sedinu, and Joe Camilla, also poor old woman, Zahi, Robin on the Mina. Nana Mahaba, the Bushi, Yaoga, the Jema, the Wobin, Yao, what you call him, who don't be finding a single one, you go to Kajamazi, Zahani Paris. Would you say, how will you see her mom now?
Thank you.